Asomo yiga abogo chengira eskuru gosibogo changira eskuru ya nyaura abuli tukulia igoro nigo siyasa chita tigetuma yaga abuwa se abarai na mwono balibabu wate ega anga yukuligia ekiro kubu governor ase county ya Kisii omwako gocha barutira nete amangana na bagogo ya akira eko kubu sibogo cholebo nebo mwaka ogocha nigo omo senetabwe county ya Kisii omoske professor Sam Ongeri na omo bunge odagoleti no Simba Arati baraka nete kunya kapagu ya akira eko ko chinga kibari ngeko changira eskuru yyo ye primary ya nyaura Onde mwensi na wateri wakari yokubori kende gionsi. Onde tera mokanya. Nekere ukubori ya. Bori ya nobu ororo. Kora nobu anchani. Na lero. Yona achaiga. Kubate evi nga. Na mwona kukwana ikimo kukwana. The war continues. And it shall continue. Mimi governor wangu. Anaitwa Paul Simba Arati. Deputy governor wangu ni Daktari Monda. Na yule ambaye atakuwa senator wenu ni mimi Momoima Oteresia Buonyonka. Asante sana. Kwamba Mungu akipenda mwaka ujao shule nyingi Kisii tutahakikisha zimetengenezwa kufikia hii ya nyaura. Zile za ECD tutatengeneza. Mwisho, ndugu yangu waziri Matiang'i, my big brother, unajua ayengote yabunga ntuntuli wakiru matiritiri na andente teku kuashua our brother that you are our kingpin in this Kisii. I want tafadhali hebu toka nyuma yangu